Hiyo kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amejiunga na maonyesho ya barabarani yanayofanyika katika mji wa San Francisco huko ni Marekani ili kuwavutia wawekezaji kutoka Marekani. Leo Rais Ruto atahutubia kampuni mbalimbali za teknolojia za Marekani zikiwemo Microsoft, Cisco, IBM, Kiosk pamoja na Sun Culture miongoni mwa zingine nyingi tu. Lengo la maonyesho hayo mtazamaji ni kuashiria jinsi biashara teknolojia inaweza kunawiri hapa nchini Kenya. Hafla hii ilipangwa na serikali ya Marekani kupitia mpango wa Stawi Afrika kupitia ubalozi wa Marekani jijini Nairobi. Msafara huo wa maonyesho ulizinduliwa tarehe 25 Aprili jijini New York, kisha baadaye ukaendelea hadi Chicago Septemba 13 kabla ya kukamilishwa wiki hii mjini San Francisco. You know that. You know that.